Nisikilize tu vizuri, nitakupatia mambo masaba, dalili za kuonyesha kwamba faili yako ya maisha, faili yako ya maendeleo inatumiwa na mtu mwingine. Nitaanza na family. Utabataji kujua katika familia yenu kuna watu wanatumia faili yako. Utabataji kujua katika family kuna watu wanatumia faili. Sana sana inakuanga either watu wawili ama mmoja. Ndio naweza na katika familia nzima kuna mtu mmoja tu ndiye amefanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ienda ikawa mulisubaha faili zake zenu sikapewa yeye. Hakuna anga faili inabebwa bila nyota. Faili inabebwa na nyota. Maana wewe kujulikana maendeleo yako, lazima nyota yako isomwe. Lazima wasome maendeleo yako, waangalie waone, oh huyu iko hivi na hivi. Kwa hivyo huyu nyota yake ni kuwa mwalimu. Wanaenda kwa faili, wanangua walimu, wanaeka ujinga. So faili yako inaweza, unaweza kujua faili yako imeibiwa ama imebandilishwa kupitia family. Naweza bado katika familia yenu kuna mtu mmoja. Na ukitaka kujua ameiba faili, anakuanga na roho mbaya sana. Anaweza kuwa na mali lakini hawezi wasikiliza. Hata wazazi wake hawezi walisha. Hata wazazi wale wamewazaa nyinyi, hawezi walisha huyo. Ana roho mbaya sana, hataki kusikia kitu chochote cha mtu. Why? Kwa sababu yeye anatumia faili ambayo sio zake. Ya pili ni kwamba unahitaji kujua mtu anatumia faili yako. Unaweza upatia kwamba unaweza ona mtu pale na unatamani sana kile anaendesha, hicho ndicho unatamani, lakini huwezi kipata. Ukitaka kujua faili yako iko na watu, utaona maendeleo ya watu, utaitamani sana, lakini haikuji kwako. Pointi la tatu, utabatai kujua kwamba faili yako inatumiwa ama faili yako ulinyang'anywa ikapewa watu. Utapata wewe utakuwa unatumikia watu, lakini hautapata mtu hata mmoja wa kukusaidia. Utapata wewe katika familia yenu inaweza kuwa faili yenu iliibiwa, lakini unapata ya kwamba wewe ndio unatumikianga watu, lakini watu hawakutumikii wewe. Tuko pamoja? So unapata ya kwamba katika hiyo maisha yako yamekuwa tofauti, unajaribu kila kitu imeshindikana. Pointi la nne, utabatai kujua faili yako iko na mtu. Utapata kila wakati ukianza kitu au malizi, kuna mtu ako na faili yako ndiye anamaliza hiyo project. Naweza anza kujenga nyumba au utamaliza, kuna mtu ako na faili yako. Na mtazamaji ni kuambie tu vizuri sana, ukichezea hii mambo nasikia nikikueleza, utastruggle mwaka mzima. Na katikati ya mwaka tu utakumbushwa na roho, prophet alikuambia lakini haukusikia. Pointi la tano, utabatai kujua faili yako ni kama inatumiwa na mtu. Utapata ya kwamba utaona kitu kizuri kinakuja kukupata lakini akitafika. Unaweza ahidiwa kazi lakini utapewa hiyo kazi. Unaweza ahidiwa contract lakini hiyo contract haitafika. Unaweza ahidiwa kitu fulani lakini hakitafika. So unapata ya kwamba maisha yako yamekuwa tofauti. Unaweza pata una roho ya diversion. Mambo mazuri yanakuja tu, sasa ile unapanua mdomo nyama iingie, inatolewa kwako. Hata wenye siasa ukitaka kujua, angalia sana mwenye siasa ambaye unanitazama. Unaweza ukapiga kampeni yako vizuri sana, ukaona hata ground imeshika, utastuka siku ya kura. Na watu ndio huleta shida Kenya wakisema kura zao zimeibiwa. Mara mnaanza kupiganisha watu nini? Hii mwaka hatutaki tuone hiyo. Nataka tupige kura kwa amani na kuwe na amani na tuende kwa amani. Wale wanalinda usalama tunawaombea. Si hadi tunawaombea, mimi najukua majukumu mimi kama nabii ni kuombea wewe ambaye unasimamia usalama. Mungu akupe hekima, akupe maarifa, polisi wote Mungu awapatie neema na mpate kibali kwa watu. President wetu tunakuombea. Uongoze watu, ukiongea neno kila mtu anatii, ndio inji iwe sawa. Wabunge wetu tunawaombea. Vile naona mnafurukana kule bungeni mnapigana, hiyo kitu ishe. Kuwe na amani tu, hakunanga kitu kizuri kama kuona kila kitu kinaenda salama. Kwa hivyo tunawaombea mema viongozi wote. Lakini ukitaka kujua, nilikuwa nataja hiyo ya siasa, ukitaka kujua wewe mwenye siasa, faili yako kuna mtu anatumia. Because waganga na wachawi wana uwezo wa kuchange faili. Ukitaka kujua, unaweza upata ya kwamba kwa njia moja ama ingine, unaenda na muna hii, unaona ground kuko sawa, lakini matokeo hakuna. Kwa sababu gani? Maana faili yako imepewa mtu mwingine. Kwa hivyo, tukirudi pande ingine, utaona wanafanya mambo mengi, lakini watu wengine ndio wanafaitika. Pointi la sita, jenitai ya saba ya mwisho. Ukitaka kujua faili yako imeibiwa, utaacha kabisa mambo imeiva. Utaacha kabisa hiyo kitu unafuatilia, unafuata, hii imekuwa sawa. Lakini ukistukia, imekataliwa.
umesimama kwa interview, umefanya kabisa interview mpaka unaona hii nimefaulu. We. Matokeo unaambiwa wewe ndio ulikuwa zero. Ah! Mtoto wako akitaka kujua faili imeibiwa, atakalia mtihani namna hii. Atasoma namna hii. Dakika ya mwisho yeye anapata bure. Na kabisa mtoto hata analia na kuambia, niliacha kama nimetiki ukweli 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 ukweli. Hata ukiletea mtoto mtihani tena, kama ameshaambiwa ameanguka, ataifanya perfect. Kwa sababu hivyo hivyo ndiye alikuwa, lakini faili yake inatumika na mtu mwingine. Pointi la saba ndio nimalize. Ukitaka kujua faili yako imeibiwa, hakuna mtu mtazikizana. Hakuna. Kila mtu, hata wale watu wanaitango wabaya, hao sasa mtazikizana. Utapata hata wewe utajaribu kujifanya mzuri mbele ya watu, lakini watu wanakukataa. Hizo ni dalili za kuonyesha kidogo tu, ndakueleza zingine kesho. Dalili za kuonyesha faili yako iko na mtu. Faili yako iko na mtu. Na ndio maana kesho ndakuonyesha hizi faili, nimekuja nazo huku mingi kabisa. Hizi zidani kama mtamaliza. Nimesinunua mingi kabisa, ndio kila nyumba ipate faili. Mzee apate yake, mama apate yake. Usikose ibada ya Jumapili. Make sure umekuja.